السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Mara nyingi twasoma aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema kuntum khaira umma. Mwenyezi Mungu ametusifu kwa sisi ni umma bora. Lakini tusahau kusoma au kuimaliza hii aya, kwa nini tukawa umma bora? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ukhrijat linnas تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Kitu kikubwa ambacho kwamba kimetufanya sisi umma bora, tumetolewa, tumeletwa kwa ajili ya watu, kutumikia watu. Hili ndilo ambalo kwamba limetufanya sisi kuwa umma bora, kuongoza watu. Si mtu kukaa hana faida yoyote au hafaidishi kwa kitu chochote katika umma na kukaa basi kusema mimi ni umma bora. Na kuna vitu tofauti ambazo kwamba za kuzifanya kufaidisha umma, kuongoza umma. Ima ni mtu ambaye kwamba umesoma, una ilmu, ukawa unaeneza ilmu yako. Na hata kama hukusoma, kasema mimi si mwanachuoni, siwezi kufanya da'wa, bado umewajibika kufanya da'wa. Na da'wa kubwa ambayo kwamba unaweza kuifanya ni kutengeneza akhlaq, kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kila mmoja wetu ni ambasada wa Uislamu. Wewe ni representative wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila unapotembea umebeba jina la Kiislamu, ujue kuwa wewe umebeba Uislamu. Lolote ambalo kwamba walifanya wasifiwa kama Muislamu. Ndio leo tunaona katika mahabari, hasa kule zunguni, mtu yote akifanya jambo lolote baya huandikwa tu mtu fulani amefanya jambo fulani fulani. Lakini lao atakuwa ni Muislamu amefanya hilo jambo, lazima itatajwa jina la Muislamu amefanya jambo kadhaa. Na hili ndio kujua kwa wewe ni representative wa Uislamu. Chochote unachokifanya ndio yatambulika Muislamu amefanya kadhaa. Kwa sababu wasiokuwa Waislamu wengi wanatukana Uislamu kwa ajili kwa mambo ambayo kwamba wanoyafanya baadhi ya watu, ndio wakawa wanatukana Uislamu, hawana hawajui lolote kuhusu Uislamu. Lakini anapoona tabia za Waislamu ni watu wazuri wenye tabia mzuri, ndio ni kitu ambacho kwamba chaweza kuwavutia na wao kuingia katika Uislamu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam da'wa yake kubwa na kusilimisha watu wote hao ni kwa ajili ya tabia zake. Wamevutiwa kwa ajili ya amana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kitu ambacho kwamba kimewavutia mpaka kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tukimwangalia Abu Sufyan, kabla hajasilimu, alipokuwa katika mji wa Sham na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuma barua kwa Hirakl, Hirakl akaitisha watu kutoka Makka, na miongoni mwao alikuwa ni Abu Sufyan. Alipokuja na kauliza, nani miongoni mwenu amehusiana na mtu ambaye kwamba anaitwa Muhammad, anadai kuwa yeye ni mtume? Abu Sufyan akasema ni mimi, kwa sababu babu yake Abu Sufyan Abd Shams na babu yake mtume
Hashim ni ndugu. Ndio Abu Sufyan akasonga mbele akasema mimi ndio mahusiana naye. Na katika maswali alimuuliza akamwambia nieleze kuhusu Uislamu. Huyu alikuwa si Muislamu, alikuwa ni adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule, lakini akaweza kusifu Uislamu. Leo tumuulize mtu yote ambaye kwamba si Muislamu, hebu nieleze Uislamu ni kitu gani. Je, ataweza kusifu Uislamu? Ni jambo ambalo kwamba tunataka sisi tujiulize. Lau nitamuuliza asiyekuwa Muislamu kuhusu Uislamu atanijibu nini? Huyu Abu Sufyan ambaye kwamba alikuwa ni adui wa Mtume SAW, lakini ameweza kujibu hilo swali kwa namna ambayo kwamba inavyotakikana. Kwa hivyo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa wewe unapotembea utembee namna ambayo kwamba itakwenda kumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Tukimalizia kama tulivyotajiwa katika maulidi ya Al-Marghani, kitu ambacho kwamba tukikariri, Allahumma salli wa sallim ala dhati al-Muhammadiyya wa ighfir lana ma yakunu wa ma qad kan. Nataja faida hii kama alivyotaja Sheikh Aoun, akasema vitu viwili ambazo kwamba zamsaidia mtu kuondoa hamu yake, kuondoa matatizo yake, ni swala ya Mtume na istighfar. Na hii imekusanya zote mbili. Allahumma salli wa sallim ala dhati al-Muhammadiyya, swala ya Mtume, waghfir lana ma yakunu wa ma qad kan, istighfar. Kwa hivyo ukitaka kuondolewa hamu, una shida na dhiki, vitu viwili ambavyo kwamba fauzifanye ni kumswalia Mtume na istighfar. Basi kariri hii kila wakati, kwa sababu wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na pale pale waleta istighfar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran, barakallahu fik. Transit time. Assalamu alaikum.